ile pressure mmeleta, mumefanya hadi yule IG Kome akakomesha tear gas. Mbona tear gas leo? Kome amesikia ako anapelekwa ICC Hague. Leo hakudhubutu kuleta tear gas hapa. Siku na amani. Mumeona watu wakipigana kweli? Sasa shida ni ninyi ama ni polisi? Shida ni wananchi ama ni polisi? Wangapi wanasema polisi ndio shida yetu? Basi wewe bwana IG Kome ujitayarishe kwenda kule Uholanzi. You must go and be accountable for all lives lost in Kenya of innocent demonstrators. Kina mama na vijana lazima aende ajibike kule ICC. Mnaunga mkono? Pili, why I say you Nairobi are our heroes? Sababu kuna watu wamekuwa wanaonyesha madharau kwa baba. Wanasema ati yule mzee wa vitendawili. Wanasema ati huyo mzee mganga. Ile pressure mmeleta, nimeona William Ruto akisema my brother Raila Amolo. Watu wa Nairobi na watu wa Kenya mjue, kuna mambo yanaendelea Kenya yasiyo ya kawaida. Tangu tupate uhuru, kwa mara ya kwanza wafanyikazi wa umma hawajalipwa mishahara yao. Tangu tupate uhuru, kwa mara ya kwanza bei ya chumvi inaenda kupanda siku ya leo. Mimi tangu nizaliwe sijawahi sikia eti chumvi imepanda. Mshawahi sikia? Chumvi imepandishwa wakati wa William Samoei Ruto. Na kila kitu imefanya nini? Imepanda. Si alikuja na mambo ya bottom up? Bei ya unga zilitoka bottom? Silienda up? Bei ya mafuta ilitoka bottom? Ikaenda wapi? Stima ilitoka bottom? Ikaenda wapi? Range ilitoka bottom? Imeenda wapi? Hata school fees imetoka bottom? Imeenda wapi? Wangapi wanakataa mambo ya bottom up hapa? Basi hivyo tumesema kukataa mambo ya bottom up, lazima maandamano yafanye nini?